IBC can only be removed from office by a tribunal properly constituted by the president. It is only parliament that can remove IBC from office, either for a misdemeanor or a demeanor that employs their conduct in a negative ways. So this noise about Uhuru Kenyatta, our president, Raila Odinga, and the court, that is politics. But the best way to remove IBC from office is through parliament. They have security of tenor. We cannot just remove them. Raila and his group, including His Excellency the President, are the ones who formulated this constitution. So Raila cannot come back and say, I want IBC out, without reference to the constitution. Hawa watu ni kama bifarisi. Ni mnacheza mpira. Tuko na timu pande hii, na tuko na timu pande hii. Bifari yao katikati kusema, wacheze mpira. Timu ya upande moja imesema, huyu bifari atoshi, ni mkora, ni muongo, ni mwizi, atutaki mambo yake. Na hawa wanasema huyu ndiye anafaa. Kama mimi nilifariki, sitasema hii maneno ni mbaya, wacha mimi nikae nje. Ndio sisi tunasema IBC waende wapi? Na tunaambia President Uhuru Kenyatta, rais wetu, tunakuambia Wakenya wanangojea wewe uite hawa commissioners state house kwa breakfast. Wakule vizuri. Wakitoka nje usimame na statement kusema mimi President Uhuru Kenyatta nimekubali resignation ya hawa commissioners 8 ama 9 wanaenda nyumbani. I'm happy nisikia president akisema hata yeye atapeana comments yake wakati parliament ikifunguka. Ile mimi nasema tuwapatie nafasi, kama president yuko na comment ya kufanya kuhusu hiyo mambo, tumpatie nafasi bunge ikifunguka tuone ile ataleta. Lakini hii maneno ya watu kukimbizana kwa barabara, tuachane nayo, kwa maana ni watu wa kawaida kama nyinyi ndio mnaumia. Na ukiumia au mtu yako akikufa, wewe ndio unapata hasara. So that thing of strikes, hii maneno ya kukimbizana huku na huku na kutupa mawe, tuachane nayo. Ni muhimu sana tukue na kujadiliana ndio haswa tupate suluhisho bora ambalo litatuletea amani na Wakenya wazidi kukua na umoja miongoni mwao. Tusikuje tukatumbukia kwa mambo yaliyotupata. Kuhusu vijana, mambo ya ajira imeleta shida sana, na vijana wetu sasa ndio watapatikana kwa hii mgongano wa viongozi, na hii itakuwa shida kubwa sana kwa vijana wetu. Sasa itabidi tukiwa na amani ndio tukuzingatie mambo ya kutafutia ajira na kukuja na mikakati ambayo itawezesha kuwa na ajira katika nchi yetu.